Haya bibi, safari. Kisichofanana na mwenyewe. Hayo uliyofanya ni talaka tosha. Ni cha kuiba. Sina lipopo lako, sura zako na tabia pia ni zako. Hakutakuwa na siri. Hayo yote mnayofanya lazima Adela atamfikia. Mama mlifikiri mtafanya gizani. Masaibu ya mama. Mtoto umeniachia peke yangu. Waweza mtupa, muuze na ikiwezekana mle. Popo. Kila Ijumaa na Jumamosi 2:30 usiku kwenye Zuku Swahili Movies, idhaa nambari 210.